Elias in Mnyamwezi uyu. Chenda wa. Ona mwana Makaya. Original baba. Choma sha karishita mara gabono nu. Nashitambe tata. Baba. Kutere. Gawarwa. Sawa. Chitape hakashikara. Mapo akasakara kwiko. I'm going to go to the house. Unene husabo. Eh. Unanjo kwere kikabari nka unanjo akuthirune. Eh. Binge. Sawa sawa. Getse. Umaneke to wanje kwe mbambi na nani? Kwe ngomoma wanje kuthuranzi kinani. Eh, kwe ngomoma. Eh. Wanje kufathu bimwe. Kwe ngamoma. Eh. Eh, nene nokushokela wena bubuje. Mana kuringana no yonde jimizi se asi. Eh. I don't know. Ben wa bayi ben na wakana bisa bale court ya mimbo yo bobia ya ntoke irangekera to yanja dari mboge kina na ne kinure nanga uru ukumwoko husa wa yaya uru le ro ne kinwe bochiku humara kare ribiti ya yo kureke humara ko yo baba ko chika eh u ne kinare kurat amanire amani awoko hiribiti tu I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I don't know what you want. Our studio.
no come who is too many kiha, see the jail called the Matuki, Kutukeja. Eh? Elias. Well, what a producer get one sweet jam no kodi, and it took it to kill. Nini is a such. Wherever I want to eat, one know I will take up to Tokijakam. Don't have. We will get a bed, Joker Namos, one of Makaya, a record. I'm going to go to the house. Pagore ko iremba shumwa mbatom pomba ke angubira Kang'wa bila Kang'wa heti hawezi kupiga nani alikudanganya kupiga muziki mpaka urewe mimi sasa hivi nina miaka kama 20 hivi bwana piga silewe sijawahi kunywa pombe haya abatuja mlele wa warwa mlo sherehe ofuma mwaka kwa moto uchali ofuma mwaka kwa moto uchali. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Ni pechangu ni kufanyia kazi uroo chango ka tulipandi sawa akwa nina kera chane na hapo kera ka ubeba uroo ka sawa kwe nuko sawa tuwa shauri dulu waimbe nyimbo nzuri za kuelimisha jamii sawa ango chene ushauri wangu tu kitu manene ya namu alakule kapisha kama nande hutu keja tu nani no wobi ni kesi no wobi ni haa ya Nurulare hamba yuko kwa kuare kuhudhurie sakara sakara tu. Ebu pigae ni nyimbo nzuri za kuelimisha. Cheza vizuri. Cheza vizuri. Nurulare laisi uisaka. Angu. Ekarabare kibaro chako na kuhudhurie uisaka uisaka kwa laisi mwakabina. Angu. Are ya nani? Shere kimbare mboke huri yako tokecha. Ule luhusu watu. Ya lo kwebe. Sasa angoru. Nene hiki kwa tariku tariku shauri niki. Ya ni wa watu jimi uyo le mame mbaga ama dokindo na wa kamera aba na wadwa wila aba aba ukona shoot kina ile mbole ile kutokela tamu ewe ulole ati chiri ile kutokela ekara me mboro tungare mbo pisa katwalika ashirija ebu wimbo wangu ulime bi ekara le tulete hivoni uro wisi nare parasima tulete kere kani mbila giri mbole yako yena wo jumpa ki uro kika yena shita hena fitampati fincha kare roke na kapa nyimbo alifayu Usuimbe hivi. Ah, we kaisi. Neche ni amibwaka kare kare, mpaka ni akatokirwe. Yalikuwa na ujumbe. Sasa wewe haa urembo, na nyako nitokwe rembo, mwechi kumoto ya chake rembo baba. Angu. Hena hoyo. Buli, sasa lulu na neche ni. Kukwa hivyo wangono makaya, naliu wanana kwe kwa. Wano yuko? Ya, niliu na mhali serini. Are nchake ni himankoi? Onamhala kare ni mkoi. Chachake shiku. Sasa, urebo ni mpoche neji? Hafu ureto kecha. Ureto kecha. Kifine yana yotokila. Mse, fake uyu. Hafu nabana bi serini hafu. Hala hafu na wa shabiki ya wa shabiki na wa. Oman na wa shabiki na wa nito honamu ire na wa. Uwebe simu yako. Ugole, nile tezi yako. Ni simu yako. Bangwe na maa TV mkaya. Nuhu memu ere pianile tezi. Uli kama chati ile mbuyo ule sanja, nyano kwele, kwanza hoto kila kwa tamu ule. Sakara, sakara. Alafu, alafu, abashabi kini ise. Yeah. Ube mwani mwemure wachonga nisha abasani. Wari kuile ule mbatirie mpile keke, mengake nango, mengake nango. Nango ya ngana wachaba wakalenka sakara toho. Tokeja nao. Tokeja. Tuko waka, tubashaulia kia abasani, bempe membo gabu chumbe. Ayayo kubashauli. Yai ukutu kicha mimpe mimpo. Ule mato ule mtale hanyo. Ako niki yai ukutu kicha mimpe mimpo kamara nge. Boye kwantuja haa. Boye kete. Neke nisa kuna nao kule kapisha kwa chaka na chekhoi. Ingira kukukara kapisha. Nakawa wire mimpo kete. Nasi kubawire.